Habari, karibu Carol's Kitchen. Na leo nawaletea recipe nyingine jinsi ya kupika yai la mboga mboga. Tamu sana. Kama mgeni subscribe, na kama mwenyeji basi bofya kengele wa kwanza kuona video zangu. Utachukua frying pan na utaweka mafuta. Na yai hili ni tamu sana. Kama unakosa chakula cha kupika basi yai hili ni tamu sana na linaokoa muda kwa dakika 5 tu. Hayo ni mayai yangu mawili nimeyagonga na nitaweka. Na baada ya kuweka nitaacha lianze kukauka, na litapoanza kuonyesha dalili ya kutokosa basi nitaanza kuweka. Hivyo ni vitunguu, nimetumia kitunguu kimoja, nimekata round na nitaweka hapo juu. Na baada ya kumaliza kuweka vitunguu vyangu basi nitaanza kuchukua hoho au green pepper utaweka. Sio lazima ukate ndefu kama mimi, unaweza kukata umbo unalolitaka. Na baada ya hapo nitaweka carrot na pia nitaweka nyanya. Ndio maana nimeliita hili ni yai la mboga mboga. Tamu sana na ni chakula cha haraka na pia ni cha afya. Baada ya hapo utakuwa unaangalia kama chini limekauka, na ukiona limekuiva chini vizuri basi utalifunga kati. Hakikisha umelifunga kati ili uweze kupata sura na shepu nzuri ya yai. Kama hivyo mnavyoona nimelifunga kati, na kama utakuwa na mayai mengi basi litafunga mpaka mwisho. Na baada ya hapo basi yai lako litakuwa tayari, na mboga zako zisiive sana. Nitaweka chumvi kidogo kwa ajili ya testi, kwa sababu mayai nilipogonga niliweka chumvi. Na baada ya hapo basi nitalitoa, kwa sababu yai langu linaonyesha kabisa limeshakuiva kote na mboga zangu zimeshaiva kidogo. Baada ya hapo tutatoa yai letu. Kama unavyoona linapendeza, linavutia, na mboga zetu bado ni mbichi lakini zimeiva kidogo. Na baada ya hapo basi chakula chako tayari. Nitachukua tomato, unaweza weka mayonnaise au pilipili kwa elini.